Akili, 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 Akili. Aha, baba yako amefanya kazi sana leo. Nah, my dad is best. Baba yako ni fundi seremala mzuri. Angalia alivyo na vifaa vingi. Inaonekana baba yako anahitaji msaada wako. Unaweza kumpa bisibisi? Baba yako anahitaji msaada wako tena, Bush Baby. Unaweza kumpa nyundo? Watoto, hiyo ni nyundo? Hapana. Bush Baby, utafanyaje? Huna nyundo? Aha, unataka kuchora nyundo? Wazo zuri sana. Nyundo nzuri kweli. Safi sana. Wow! Imependeza zaidi, Bush Baby. Tumpe baba yako. Mlete mtoto kwa karibu na kujifunza jinsi ya kusoma akiwa na app ya Pangilia Herufi na Akili. Kwa kumsaidia akili kupanga herufi na kutengeneza maneno, mwanao atajifunza haraka uhusiano kati ya herufi na sauti zake na kuanza kujua maneno. Me, moto. Mwanao atajifunza kupanga herufi ili kutengeneza maneno zaidi ya 100, ushirikiano wa macho na mikono katika utendaji wa kazi, kuto kukata tamaa mpaka atapofanikiwa, kucheza na kujifunza bila usimamizi. Sehemu za mchezo zikiwa 20, kutoka rahisi hadi ngumu. Mwanao atakuwa na maneno mapya ya kujifunza na hata choshwa na mchezo huu. Unasubiri nini? Msaidie mtoto wako awe msomaji mwenye kujiamini akiwa na app ya Pangilia Herufi na Akili. Ni bure kabisa, inapatikana kupitia Play Store. Jifunze na ucheze na akili.